pideratika ameno ulendo mangeno pidratika gikumela mwele tibereka unia mwela hainya unia tibereka tumachino bende amwele kusini kani masiyaya kutele bende unia mayanga ameno kakiti partnership weke siri kani ma county tukadipuruka ndiye tindi bibeli majo kipuri wala haya mwende kipuri wale putegi maya hiyo ndibili kipadara hinya yosha liwa ni huma beji mamuka ya hiyo jiwa ni geji hiri maneno kibati mwende huma beji kaya hiyo mwende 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 siyaka mwende mwende hinya mwende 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 Oyotiyo yola kuri jumuiya tibaka. Devolution wa kelo kadi malaya kuna duare. Jumuiya ya kelo ni devolution. Okuna kutoa wili ni maji kuna rudi kucha. Umekana maji ya lo wajio devolution kama yupo na zamu Kenya. Nini tio kuna mizi mabia hina. Jumuiya ya kelo ni ordinary ni kama. Natukuru ni ente mbibu ni gavana ni gavana to gavana vote wakini hindi wa chino wameone hima peka hinya kani ni wa boomers tobita mani katila mwa boomers kwa kuyandi kadhi ibuni magibi magibi loke magibi kese kani hindi wake ibuni kuchote kuru wadi wa tamre wapingu tunili ya gundi mwelewa imagi bigilewa kikura kwa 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 kutu majo pini kani ya gundi kutu majo pini kato wadhi kwa kwa referendum machunga girabu hili ukuna umeno ukuna umeno kuzu maasunga mwati marabu hili mwadi ukuna umeno kwa pini ukuna umeno kwa pini mwacha kwa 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 Kukana ya duwebe Tumakula keni kuru devolution Makuru na musanini Devolution ni Pabigo siku mwenye Karasama kukali yeji Kamenti ni kono ya Kukumine bebedi ye Mitiki kumwenye Mwenye hatu lope yuka Kaya ba mwenye wano ama alikuja Mabaya kaha duwa rembu lipi yuka Tuzi mwenye kusa ka Pukupo na mafu kucha Mutewa lisini kani malu Ma Ezi ni watu ma devolution. Gikire yu ya huyono. Gikire yu ya huyono. Ma mwenye yo, ino na kata kasaani watu ma pesa ni pedi siyendi babiri peka. Saani, ina harabu watu ni gilwani mwenye ukiyo. Chiko watu ni mwenye ni mwenye ma 15%. Tu gikire ma 15%. Mwacha kanyo chwa kete mbibu ngini na hadi kutu mwengini magi ikete recommendation ni mwende mwende chwa 20% tukati mwende kakawa mwende afuwa mwende mwende power mwende mati makamano tukubiti mwende kamano tukati mwende mwende pasa pima bika kikumangaya mwende kwa zinia chwa mwende kwa mwende timbo mwende chwa mwakabisa mwende na wacho Mika watu ni watu mdevolisho ni mtiji kwa mwangayi mani waketo Ndiyo mwacholka, mani yetu mwazika na malo Kaka wachbaru, mderli Kani ya mwazili mwanderli Na kena kumina ya nukura, kera, nikenha Kuro, kani ya kena devolisho Tukua ugoti ya mwede ya kua nikenha Nikikera Kura kikere na kubodeo basi nikali ma county Tumani kini mwe sikali ma kubodeo ya county Kipasa mangani mwani hundiri mwini wachokani Jiniko mwini isigiruka richo Kapa sobiyo mwara muka Tutijiri mwani mwatiri na hote hini Tukisani tukaka kebo kizimu na hundi kudusha na kuduwar Eme mwiyo Wachi mwia kadao kini back to Yakoda ubake, yakoda ubake zo. Wengine yakoda ubake wachini. Sani
إيه ده كذا كذا جبت لهم ده يكمل لهم ده كذا.